nazo mbole kumanga nago mukaje kusomera fulani mugere yoye gomba zivi yangu bade ehe mugere asoma nikimpatia do anasema simpatii ni nikosa nikimwambia sina do anasema atimisi simpatii pesa nikiingia kwa nyumba ni matusi no truck no kolizi nguru oreti mugorogoro alafu nikimpatia anasema simpatii bakari kandike na kaba henze hena ha yeah. Uturi mba uzikwenda mugorogoro yeah. Oreti modoka wagana nibitera nibura hidari yeah. Nsivye bura hidari yeah. Kene kana mukari ni waka mbacho mugorogoro kanda kuri kusande ya yeah, kuri kusande eh. Sasa kwa... nampatia anasema nikimpatia anasema simpatii mhm yeah. Akiwa wewe unafanyaje unasikia uchungu naanza yeah. Kusikia yani mimi sifanyi kitu kwa hii nyumba eh yeah, kwa hii nyumba hii kwa mambo gani eh yeah, hii kwa Mhm. Hiyo kitu kimeniuma. Mhm. Kimeniuma. Choki kiranoga ya mkali asomera da. Eh mkali na kwasomera ko. Mbe hango hange ninze ndamureta. Eh de. Ninze kwangu. Eh. Just my. Asomera kuro. Na even ndi ngotebe mkali mwenu wa mkwa. Eh. Wahirize ngombo wabo. Eh. Bandu babo bamane umenyira umukano. Kwangu ndize. Eh bora. Kaze kirimi. Mhm. Mukanaga mwami. Mhm. Ndio niyo unja. Mhm. Ananiso, mea jibaya sana. Mm. Uya anautanga mboga kwa, kwa banda tu wako ni naguwa uji. Mm. Ananiso, mea jibaya sana. Mm. Hata ni chimpea. Mm. Anasema si mpea. Mm. Yeah. Just imagine. Mm. Yeah. Hata, Mungu amebarikia tumekutana na yeye. Sande. Hmm? Mungu amebarikia tumekutana na yeye. Eyo. Nikimuja tu swali. Ai, ananitusi. Makoso. Ananitusi. Ananitusi. Hey, paka paka unashanga. Mkuli. Anasema ati yeye ndiye ananili. Anakulisha. Ananilisha. Mm. Nikipita pale. No maana mtu msazari hizwada. Mtu msaza yukaba analeta. Eh. Unaona nikipita pale kwa kibanda hapo kama ako kutoa kwa kibanda pale. Mm. Ananje tu vizuri. Mm. Anasema nipatie pesa askari na maziwa. Mm. Na mpatie tu kiroho sana. Mm. Waje nifike huko nyumbani. Nikipita tu swali. Mm. Ah. Madam. Mm. Kama wewe sio madam. Eh. Wacha nikwambie. Mm. Huyo mwanamke ananihusu vibaya. Mm. Na nitoa kwa kina mwami. Mm. Sio mali pengine. Ni sunde ni mdogo. Siwezi kudanganya. Mm. Nakwambia tu kweli. Mm. Kama unangoyaga na nagoa kwa banda hapo kama unauja hapo. Sukuma.